Hello, good morning. How are you? This is Mrs. Finance again this morning. I trust you're fine and you're okay. I know a lot of you have seen my Kibubu video. Yeah, it's true. I saved for 1 year and then I got my money. Like 2 weeks ago, I decided to take my money out and use. So I used Kibubu. Not because it's the best. It's not the best way of saving. Lakini nilitumia Kibubu because nilitaka kujichallenge. Sikuwa nimewahi kufanya Kibubu before. So nilitaka tu kuona, do I have that discipline? Kama nimesema kila siku nitaweka 2000 au kama nimesema kila wiki nitaweka 15 au 20. Am I really that disciplined kwamba nitaweza kuweka hivyo kama nilivyo promise?